Asante sana, karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Dau la Elimu. Hujambo na karibu, jina langu ni Frank Otieno. Tunapoingia katika shamra shamra za sherehe za Krismasi katika Jamhuri ya Kenya, bila shaka wanafunzi wamejimwaya katika majumba yao. Wazazi na walezi wanasema sasa watoto wametapaka kila mahali. Ndipo sabasi katika kipindi cha leo niko na walimu ambao, walimu wenzangu ambao tutakuwa tunazungumza nao kuhusiana na masuala ya tuition kwa mji. Masomo ya ziada wakati wa likizo yana umuhimu gani? Ama yana matatizo gani? Manake Wizara ya Elimu ilipiga marufuku kwamba hakuna masomo ya tuition. Kwa hivyo kuna hisia mseto kuhusiana na mada hii, na swala hili limekuwa likiwakanganya sana wengi tu, wazazi na walezi. Ndipo sabasi katika jopo langu ningependa kuwatambulisha rasmi. Kuanzia pale mwisho basi, ningependa mwalimu toa sifuna utamke jina lako mwenyewe na kupa fursa hii. Asante sana bwana Frank Otieno kwa kunialika kwenye kipindi hiki cha Dau la Elimu. Kwa majina najulikana kama Otoa Sifuna, na nimemaliza kuwa supervisor wa KCSE. Wanafunzi wamefanya mtihani wa kidato cha 4, wamefanya mtihani wao kwa njia iliyo mwafaka, hakukuwa na visa vyovyote. Kwa hivyo tuangoja bwana Matiang'i, wanasema kwenye kimombo in his characteristic nature, atoe matokeo haya kwa haraka sana. Asante sana. Ujitambulishe tu. Alafu bwana Tom Kim. Mimi ni mzalendo Tom Kim Baraza, mwalimu wa shule ya upili ya Alliance Boarding Master. Na pia mimi nashukuru mikakati ambayo Waziri Matiang'i aliweka. Mitihani imekamilika vizuri na tunatumai kwamba wanafunzi wataweza kufanya vizuri baada ya kusaisha. Alafu kando yake yuko bwana ambaye amesafiri kutoka maeneo ya Bungoma kule, ambapo ningependa basi atujitambulishe. Asante sana ndugu Frank. Mimi jina ni Steven Wafula Wamalwa. Mimi ni mwalimu katika shule ya The Fountain Grammar Schools kule Matunda. Alafu kando yangu hapa ni kumwalimu hapa ambaye tumeshakutana tu siku za hivi majuzi, ambaye nikaona nimwalike. Karibu mwalimu. Asante sana bwana Frank. Nami naitwa Zachary Bosire Orori. Ndio. Nafundisha katika shule ya msingi ya BD Nairobi. Nashukuru sana nami pia kujiunga na wenzangu katika hali hii ya kuzungumzia jambo hili la masomo ya ziada katika kipindi hiki. Nashukuru. Alafu namshukuru kwanza mwalimu wako mkuu Bi Ann Odhiambo ambaye alikuruhusu kufika katika kipindi cha Dau la Elimu. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji, si kwamba sikualika wanawake, manake walimu wa kike pia tulialika, lakini huenda ikawa wana changamoto hapa na pale, ndipo sababu hawakujiunga nasi. Najua kwamba Wakenya wako makini sana kuhusiana na masuala ya jinsia, ndipo sababu ningependa kuwasihi kwamba mjue kwamba masuala ya wanawake pia tutazungumzia tu. Kwa hivyo wanawake, msione kwamba mmewachwa nje kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Kwa sasa basi, ningependa kuchukua fursa hii kwa kualika kutazama baadhi ya taarifa kwa mseto tu katika nyanja ya elimu, ambayo taarifa ambazo tumekuwa nazo katika nchi ya Kenya. Assessment was not properly done. That too, the process is being hurried. Are you ready for the new curriculum in 2018? And therefore, we need the ministry to come back to the drawing board so that we can discuss. I've been listening to the pronouncements of the Cabinet Secretary of Education. I've been listening to the pronouncements of the Teacher Service Commission. And where I was alone, I slept over thinking about those pronouncements. And I say, and I shared with Mr. Asocion, a time has come when the teaching fraternity needs solidarity more than ever before. What is the cage to be used? Because this head teacher there is also qualified as master's degree. Wajipange vizuri, kila mtu aone kweli wamejipanga, alafu wanaleta tunaendelea kama kawaida. We have those tablets which were brought to us closure, and they still packed in those boxes. Teachers have no idea because they were trained only in one day, and hurriedly they have no knowledge to operate the machines. Some schools have no electricity
to operate the machines. Those are the challenges we are having. Muda au wakati ambao umepewa ni muda mfupi au muda mfupi sana. You know, when devolution was established here in Kakamega County, what I did first of all was to look at the gaps that exist in the education sector. And I did appoint a task force, education task force, led by Professor Hiro, the current Vice Chancellor of Moi University. And he came up with quite a number of recommendations. The gaps were identified and recommendations were made. And from that time, from 2014, we have been addressing these gaps. One of the major gaps was a shortage of teachers. And as a county, we have employed 545 teachers in second schools, what we call top-up. We give them a top-up allowance because our responsibility is not to employ teachers. And the teachers are there on our payroll up to now. Secondly, we address the issue of infrastructure in both second schools and primary schools. We have helped quite a number of primary schools. We have built centers of excellency, 25 schools. So far, we have spent over 2 billion in education sector. So we are addressing education gaps across all sectors within education. We have come up with motivation for teachers. I've made all teachers, primary and second schools, to motivate them, to talk to them about the importance of education and their role. I've met all of them for the last 4 years to motivate them. We have introduced count help loans for those students that are not able to get the national. Na asante sana. Swala hili la masomo ya ziada ama tuition kama inavyofahamika kwa lugha ya Kiingereza ni swala ambalo limetapakaa katika mataifa yote ya Afrika Mashariki, nchini Uganda, nchini Tanzania, Burundi na kadhalika. Tupo tu tunawaona walimu wanasomesha, wanafundisha, wanafunzi hawapati muda wa kupumzika. Ndipo sababu ningependa kuwahusisha walimu hawa ambao ni wadau wa moja kwa moja. Tujue kwamba je, kuna umuhimu gani wa kutompa mtoto ama mwanafunzi fursa ya kupumzika wakati wa likizo. Nianze na wewe mwalimu Bosire. Mbona huwa kuna umuhimu wa kufundisha masomo ya ziada wakati wa likizo? Umewahi kujishiriki katika mchakato kama huo? Ndugu Frank, nafikiri jambo hili hapa awali lilikuwa. Ndio. Walimu walikuwa wanapata fursa ya kutangamana na wanafunzi wakati wa likizo kwa idhini ya wazazi wao. Ndiyo. Walikuwa wanawatuma shuleni. Aha. Lakini baadaye serikali kaja na mikakati, sera ikatokea ya kwamba kusiwe na haya masomo ya ziada wakati wa likizo. Wakasema likizo ni nafasi nzuri kwa mwanafunzi kupumzika, kukaa mbali na masomo na vitabu, atangamane na wenzake kisha arudi shuleni. Ndio. Nafikiri hapa awali tulikuwa tunafanya, lakini hivi sasa kulingana na hiyo sera iliyotokana na Wizara ya Elimu, basi jambo hilo lilikomeshwa. Basi walimu na kila mmoja basi tukatii amri. Niruke kwa kubwa Otoa Sifuna. Hebu nieleze kwamba kuna umuhimu gani wa kuanza masomo ya ziada ili hali una ile ratiba ambayo umetengeneza vizuri, namna ambavyo unatenda kazi katika muhula ambao inaitwa scheme of work. Ni mambo yapi ambayo mwalimu huwa anaona kwamba hajafundisha kama anataka afundishe katika muda wa likizo? Wajua ndugu Frank, kuna sababu kadha wa kadha za walimu wengi kuwa tempted kuanzisha haya masomo ya ziada. Moja, umeishi hapa Kenya ndugu yangu, na unapata ya kwamba hata mwalimu kama umekaa chini, umepanga ratiba yako, umeandika schemes of work yako vizuri. Ndiyo. Kuna changamoto ambazo
huenda zikaathiri mtiririko wa academic calendar. Tuseme kwamba pengine kuna teacher strike. Uh-huh. Upate ya kwamba visa vya moto shule zimeteketezwa, chomeka, waadhiri wakuu waadhiri wameenda kwenye strike. Mm. Maswali kama hayo mengi tu ambapo utaona ya kwamba ikifika mshowe wewe mwenye, mimi nafunza Kiingereza, English literature. Mm. Utapata kwamba pengine hujamaliza novel, hujamaliza the play, hujamaliza. Sasa lazima uangalie muda wa ziada. Ndiyo. Ambapo Minister of Education nayo imeweza kusema kwamba walimu muweze kufunza katika muda uliowekwa. Mm. Kwa hivyo utapata kwamba hata sisi walimu tukisema kwamba hamna tuition, wazazi wenyewe katika nyumbani, shule zinapofungwa, utapata kwamba katika kila estate unapata mabango yamewekwa tuition available. Waona? Hmm. Sasa mbinu lazima ipatikane, tuwe na suluhisho mwafaka, an amicable resolution. Hmm. Kati ya Minister of Education na walimu na wadau wote wa elimu waone ya kwamba iwapo mwanafunzi amekosa muda fulani. Waona chuo kikuu cha Kenyatta, wanafunzi walienda kwenye strike kwa sababu gani? Waliona kwamba wamesoma 10% peke yake. Ndio. Ile hali university nataka kuwapea mtihani. Mm-hmm. Wanafunzi wakasema sisi hatujitayarisha vilivyo. Kwa hivyo ndugu yangu, tuweze kukaa chini, tuseme ya kwamba ndio Minister of Education inakuja na policy nyingi sana. Lakini iwapo mwanafunzi amepoteza muda fulani ambapo si kutaka kwake, mm-hmm, njia mwafaka ipatikane ambaye itakompensate ule muda, mm-hmm, ndio mwanafunzi asiathirike. Asante sana. Kwa hivyo ndugu Tom Kimbaraza pale Alliance Boys High School, sijui mnafanyaje, kuna masomo ya ziada? Hakuna masomo ya ziada. Mm. Lakini ukumbuke kwamba wananchi wanatakana waelewe. Mm. Wizara inasema kwamba haya masomo ya ziada yastahili kuwepo. Tuseme kama wanafunzi wamefunga, wengine kubaki nyuma ama kwenda kuwafunza wakati mwingine ambao haujaratibiwa. Ndiyo. Lakini ukiangalia kama mwaka huu, mm-hmm, sijaona kama kuna afisa yote wa serikali, mm, amefuatilia kuhakikisha kwamba shule fulani haziendeshi tuition. Mwezi wa nne umeona baada ya kufunga kuna shule zimebaki kule, wanafunzi wamebaki kama wiki moja ama wamekuja mapema hivyo. Mm. Mwezi wa nane vivyo hivyo. Mm. Na hakuna lolote ambalo limefanyika. Na utapata kwamba ni kinaya, utapata viongozi wale maafisa wakuu ambao wanakataza kwamba tusiwe na tuition. Wanaita walimu tena waende kwao nyumbani kwenda kufunza wana watoto wao. Ah, kwa hivyo wazazi pia wanaona kwamba kuna wale maafisa tu, utapata hata mtu kama ni waziri ama hata katibu wa kudumu anaita mwalimu aende asaidie wanafunzi wake. Na iwapo mwanafunzi hakuelewa, kama ni kumsaidia, tuseme wale ambao hakuelewa vizuri, anaweza kusaidiwa kuelekezwa tu, lakini tuchukue kundi la wanafunzi wengi vile watu wanafanya. Mm. Unajua ni kubwa ya walimu wengi wakifanya tuition ni kuweza kupata pesa. Ndio. Amechukua kundi kwa nataka utaje hilo manake imekuwa ni biashara tu siku hizi. Ni biashara. Mm. Hata katika shule unaona mwalimu anaweza kosa kwenda kipindi cha kawaida. Lakini lazima tuition. Lakini akisikia kwamba baada ya saa 10 ama saa kama jioni kuna usiku kuna fulani, kipindi fulani anakuja ama ni weekend anakuja, maana anajua atalipwa hapo hivi. Na hapo ndio tumepotoka. Walimu mali ningependa labda uchangie kwamba manake tuition pia si kwamba iko na matatizo. Ina nia nzuri tu. Uende kwa wale ambao wanaitumia, ndio wanatumia ni ambaye manake mwalimu alivyotaja kwamba imekuwa ni biashara. Endapo basi ingekuwa kwamba inachukuliwa kwa nia ambayo ilistahili, ingekuwa inastahili basi. Asante sana ndugu Frank. Ndio. Wazo langu pengine linakinzana kiasi. Ndio. Kwa sababu tuition ama masomo ya ziada jinsi yalivyo katika nchi yetu yalivyokuwa ni kutokana na ile hali ya kubishana, ile hali ya kutaka kupata nafasi katika shule nzuri. Ndio. Ni jambo ambalo lilichangia sana shule nyingi, wanafunzi wengi na walimu wakaona kwamba wajitoze katika ile hali ya kuwa na masomo ya ziada. Ndio, ndio. Na ni kutokana na kutokuwa na shule nyingi nzuri ambazo zilikuwa, kama kwa mfano awali tulikuwa na shule 18 za kitaifa. Ndio. Na ilichangia sana watu wengi kuanza kupambana, kufa kupona upate nafasi hizo. Alimradi apate nafasi pale Alliance High School. Ndio. Mali ndugu anafundisha. Mm.
na shule nyingine ambazo zilikuwa za kutajika za kitaifa, pamoja na zile shule za extra county vile vile ambazo zinatajika, kwa sababu wanafunzi wanaofanya mtihani haswa watahiniwa wa darasa la nani, mtihani wa KCPE walikuwa ni wengi, lakini shule nazo nafasi ni finyu, ikachangia sana. Pili, mdahala wa elimu nchini Kenya ukachangia, kwa sababu ikaonekana kwamba sehemu au unamaanisha mtaala curriculum, curriculum ndio, na ikachangia hivyo. Lakini wakati serikali imehakikisha kwamba inapanua na kuhakikisha kwamba shule za upili za kitaifa ni kiasi cha haja, ndio vile vile wakaweka zile nyingine zinaitwa centers of academic excellence, tukawa na shule nyingi kiasi. Na baadaye waziri akatamka akasema kwamba masomo ya ziada hayahitajiki, na ikaonekana kwamba ukipatikana ukifanya hivyo ni hatia. Tukakubali, tukasema kwamba tutatii sheria na tuweze kuenenda na jinsi serikali inavyotaka, na wakati utumike kwa njia nzuri kwa wakati unaofaa, na wanafunzi waweze kukamilisha mtaala na waweze kufanya mtihani kwa njia nzuri. Lakini dosari ni hii, wakati wanafunzi wengine wanaenda nyumbani kupumzika, ndio wazazi wengine pamoja na walimu wengine wanaita wanafunzi kwenye vyumba. Hatari ni kwamba wale ambao wanaenda kufundisha hao wanafunzi wakati mwingine si walimu ambao wamehitimu, ndio ni watu tu, alimradi yeye sasa anajua kwamba hata shitakiwa na serikali, kwa sababu kama ni mwalimu ana TSC namba, pengine atafuatwa na waziri Matiang'i ndio aweze kumuadhibu. Lakini hapa kuna mtu ambaye hana usajili wa TSC, ndio yeye anaweka watoto katika duka, wengine wanaweka makanisani wanaofanyia ile inaitwa nini, tuition. Sasa ni jambo ambalo serikali lazima wajue kwamba wakisema kwamba isiwepo basi isiwepo. Yule ambaye hajajiandikisha na TSC na anafanyia kanisani afuatwe jinsi yule ambaye anafanyia shuleni anafuatwa. Kwa sababu hatari ni kwamba walimu wamefundisha watoto, wamempatia mwelekeo mzuri, lakini kuna mtu anachukua mtoto nyumba ya mtu fulani, nyumba ya mzazi, anamfundisha mtoto, anampotosha, tofauti na vile mwalimu amemfundisha. Na hapo ulipoongea basi ningependa nimehusishe mwalimu nani? Bosire. Mwalimu Bosire. Mwalimu Bosire ametaja kwamba kuna wale ambao ni wanakani matapeli wa taaluma ya walimu. Kwamba sasa tufanye vipi? Manake unapokuwa unamfundisha mwanafunzi kwamba photosynthesis is a process by which green plants make their own food. Alafu yeye pale sasa apeane another definition ambayo sasa inakinzana na ulivyomfundisha yule mwanafunzi. Sasa hapa ina maana kwamba tumeingiliwa katika taaluma yetu, kwamba kuna watu ambao hawajui ama hawastahili, lakini wanachukua ile advantage kwamba watoto wako nyuma jumbani. Una lipi la kuchangia? Ndugu Frank, nafikiri jambo hilo ni swala nyeti katika nchi yetu ya Kenya. Ndio. Kwa sababu hakika wakati ule serikali ilitoa sera kwamba hamna masomo ya ziada shuleni. Kuna wale waliona wamepata nafasi nzuri ya kutapeli kule nje. Na wazazi nao wakaruhusu. Wakakubali kutapeliwa. Naam. Kwa hivyo wanafunzi utakuta kwamba wamepotoshwa. Na hilo utakuja kulipata wakati wa matokeo ya mtihani. Wakati ule masomo yanaendelea huwezi kuliona kwa sababu hujui mwanafunzi alipotoshwa vipi. Sasa huyu mwanafunzi atakapopata karatasi ile ya mtihani aletewe, atajibu katika hali ya mkanganyiko, atakanganyikiwa. Hajui jibu ni lile mwalimu alisema au ni lile mwalimu huyu mwingine bandia alisema. Basi na pia ndugu Franki, kuna kitu kingine naona kwa hususan wazazi wetu wa Nairobi, miji mikubwa hii kama jiji la Mombasa, Nairobi, Kisumu na miji mingine. Mada nyingi unaona wazazi hawataki au watoto wakae nyumbani peke yao. Wanaona ni hatari. Kwa hivyo wanataka mtu, hata yule kwa kimombo wanaita babysitter. Ndio. Mtu anaweza kukaa na yeye amuonyeshe
Mwambie wewe kaa hapa, huyu atakuwa akiandika andika pale. Hata juu ana kila anachokiandika. Mm. Sasa ile hali ya wazazi kutotaka kuacha mtoto bila mlinzi pia uchangia jambo hilo la kuwapeleka vile ndugu amesema kule faragani pembeni na kuanza kuwafundisha labda kuwapotosha kwa sababu hawa si walimu ambao wamehitimu katika kazi ya walimu. Lakini mwalimu Sifuna nafikiri kwa sababu sisi tunapofundisha wanafunzi kuanzia Januari hadi Novemba wako na notebooks nyingi tu ambazo wamelimbikiza pale. Kwa hivyo tutoe ushauri gani kwa wanafunzi wanapokuwa pale nyumbani kwamba wajishughulishe vipi ili angalau wasiote kutu katika akili zao ili wanaporejea Januari wawe wamejikumbusha mambo mengi katika vitabu vyao. Yeah, umegonga ndipo ndugu Frank. Wanafunzi wetu haswa si wanafunzi ambao wanasoma kwa hiari. Ni wakusukuma kabisa. Walisema kwamba iwapo juzi nilikuwa town na kukakuwa na ule mgogoro wa askari wanakimbizana tear gas kule. Ndio. Wanafunzi wa University of Nairobi katika hali ya kugoma pia walikuwa wanaenda kwenye mkahawa, wanachukua zile kuku za somersault, hizo kentik, wanachukua mapochopocho tu na nguo. Lakini ndugu Frank cha kusikitisha nikaona ya kwamba kuna shida katika elimu ya Kenya. Kulikuwa na bookshop pale na ilikuwa intact. Hawakuibia kitabu. Hakuna aliyeingia pale akaiba, na vitabu zina bei sana. 6,000, 8,000, 12,000. Lakini mwanafunzi anaona kwamba achukue kuku au soda pale. Wanasema kimombo, if you want to hide anything from a Kenyan, put it in a book. Ndio. Wanafunzi wetu hawasomi. Na unapoona kwamba wazazi wengi wamekuwa katika njia panda ni kwa sababu pengine wewe ni mzazi uliyemzaa mtoto wako. Unaona kwamba ameleta ripoti nyumbani mwisho wa term amevuta mkia ndugu yangu. Utafanyaje? Utakaa tu na huyu mtoto uone kwamba kwenye klasi ya 120 mtoto wangu ni 118 na mean grade ya D au E. Utaketi tu pale usifanye kitu chochote ambacho kitakuwa chenye ziada ili mtoto wako pia awe mwenye kukompiti na wale wengine. Ndio maana kwamba kuna mikakati. Na aliposema ndugu yangu hapa hivi, masomo haya ya ziada sio kwamba ni mbaya au it is criminal, Niliposoma psychology mimi university niliambiwa ndio mtoto anazaliwa bila kitu kwenye akili, tabula rasa. Lakini kwa muda with time tunaweza kufeel hilo tabula rasa ili awe mtu. Waliposema wenzangu hapa inategemea ni mwalimu yupi. Kuna shida moja hapa Kenya ndugu yangu. Walimu hawapo. Nampongeza sana Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba kutokea Januari masomo ya tuition itakuwa free. Hiyo itafungua what we call in English a Pandora's box. Kwa sababu sasa madarasa yatajaa. Amesema kwamba wataajiri walimu Januari. Walimu ni wale wale, facility ni zile zile. Kwa hivyo sasa itakuwa kizungumkuti katika public schools. Watoto ni wengi, mwalimu ni mmoja, mimi nafunza Kiingereza na sahili kumark composition 4-5. Watoto ni 200. Kweli itawezekana? Haitawezekana. Lazima tuende kwenye drawing board tujue kwamba tunapoleta policies nyingi, tunapoleta recommendations nyingi katika means of education, tunatembea pia na ule muda kuhakikisha kwamba ni bora elimu. Elimu bora na wala si bora elimu. Watoto wetu wasipate raw deal, wapate quality. Na ndio maana wazazi wanasema kwamba siwezi nikakaa hivi na mtoto wangu anazoozeana. Wale ambao ndugu Tom Kim amesema pale wanatoka kwenye familia bwenyenye, wataenda kule Canada, wataenda kule IGCE system na wanasoma, wanapata quality education. Wewe umekaa na mtoto ako BD primary kwenye ndugu yangu hapa hivi. Mwalimu pengine watoto ni 200. Ameangalia tu juu. Utajipata katika njia panda. Na utaajiri, utanipigia simu useme ndugu toa Sifuna. Njoo mtoto wangu bwana afanye vyema. Njoo uokoe jahazi bwana. Uokoe jahazi hapa. Ndugu mtazamaji, ningependa kusahihisha kufafanua jambo kwamba mwalimu toa Sifuna ametamka msamiati ambao unapatikana katika taaluma ya saikolojia. Katika unaposomea ualimu basi unaambiwa kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa ubongo wake ni tabula rasa. Tabula rasa inamaanisha kwamba ni empty slate, kwamba ndani hamna chochote. Kwa hivyo unapoendelea kukua sasa
mambo na maarifa yanaingia katika ile akili. Yeah. Ndipo sasa tunasema tabula rasa. Wewe kijana ukiwa hapo nyumbani ukisikia rasa mambo mengine. Abra boss no. Walitoa mchango wako kuhusiana na mchango wako kuhusiana na anavyosema kwamba kwa vyovyote vile kuna namna ambavyo tunapaswa kuangalia kufidia jinsi ambavyo watoto wanapoteza muda ama atutilii manani sana namna ya kumpa mtoto ili ajishughulishe sana asome kila saa. Kwanza wanafunzi wanapotoka shuleni wakifunga shuleni walimu wanastahili kuwapa ushauri na kuwanasihi wanapofika nyumbani. Shule nyingi huwa wanawapa kazi ya ziada. Wakienda nyumbani wajaribu kujishughulisha hakisha kwamba wamefanya kazi hiyo. Na pale ambapo hawakuwa wameelewa vizuri wajaribu kupitia na hata na wenzao. Na swala la walimu gushi katika Kenya hii ni wengi sana. Si tu katika masomo ya ziada. Ukienda hata shule nyingi sana, private schools, utapata kwamba walimu ambao wanafunza hapo hivyo hawakuweza kusomea walimu. Utapata mtu amesomea kama BSc Science, BSc Arts, wengi sana. Ama amekuwa ni mhandisi alafu. Wao ndio wanafunzi hadi kidato cha 4 ama darasa la 8 hivyo. Na unajua kuna mambo mengi sana ambao wale ambao usomea walimu wanajuvia wakiwa vyuo vikuu. Kwa hivyo tutilie manani, huwa tunasikia tu serikali inasema kwamba tunataka kila shule wale ambao ni walimu wawe wamesajiliwa na tume ya kuajiri walimu. Lakini kufuatilia, unajua Kenya kusema ni rahisi lakini kutenda ni kinyume, mambo kama hayo. Na wanafunzi wakiwa nyumbani pia wazazi tuhakikishe kwamba angalau ndio tunasema kwamba wameenda kupumzika hivyo. Kila siku angalau amefanya kitu fulani. Maanake ukifuatilia vizuri hata hao wanafunzi ambao wanafanya vizuri kila siku wanapitia makala fulani. Tumeona wasichana kama ule msichana Golden kakuya hivyo. Wamekuwa akipitia hapo hivyo. Lakini ukisema tu mumefunga tarehe 24 hivyo November, sasa unaenda kuweka vitabu hivyo hivyo. Alafu unasubiri Januari kuja alafu useme ati miujiza itatendeka na uweze kupasi mtihani wako. Mwalimu, kabla hujaendelea, umenikumbusha jambo fulani nimeona juzi katika mitandao ya Facebook. Hata tukawa tunashauriana na ndugu Ali Manzu, mwanahabari mwenzangu. Kuna wanafunzi ambao walikuwa wamekamilisha mtihani wa kidato cha 4 KCSE, nikaona hiyo picha inasambaa kweli, wanachoma vitabu, sasa hata walikuwa wanatoa mapande ya matusi kwa waziri mtihani. Nafikiri hao wanafunzi ni kama wamelaaniwa jamani. Uwezi jua masomo hayaishi. Na yale mambo ambayo umesoma inastahili kusaidia unapojiunga na vyuo vikuu ama vyuo vya anuwai vyovyote hivyo. Kwa hivyo masomo hayaishi. Hasa tuseme kama hawe wamekamilisha mitihani yao ya darasa ya kidato cha 4 hivyo. Wapate kitu kingine, unaweza enda hata ukasoma kompyuta hivi, tarakilishi hivi. Ama usome hata makala mengine kama novels hivyo. Ikusaidie. Sio sasa mwingine akaniambia sasa kusoma kwangu kumeishia hapo hivyo. Sitawahi soma tena hivyo ama kufanya mtihani. Naenda kuoleka. Unaona? Hata wengine wajua wewe unapoulizwa saa hizi ulifanya novel gani katika hata wenye walifanya A level. Utakumbuka. Bado watakumbuka sema, "Oh, mimi nilifanya Kiswahili Shaban Ahmed kusadikika, nilifanya Mind Boy, nilifanya Sima cha Jiningi." Lakini sasa hivi mtoto amemaliza mtihani last week. Muulize katika riwaya yako au tamthilia yako ulifanya Ngugi wa Thiong'o alimaanisha nini? Au Francis Mbuga katika Petrol in the City hapa alisema kwa hivyo wanasoma ili mradi tu kwamba anasukumu. Wanasoma kupita mtihani. Hawasomi kwa, na hilo sasa that goes against the aim of education. It is education for lifelong. Shikilia hapa mwanake, tukirudi tutakuwa tunazungumza kuhusu mtoto wa kike anapokuwa pale nyumbani ana changamoto zipi ambazo labda kabla tukienda sehemu ya pili hiyo, kuna jambo nasikia limenigusa hapa, nataka kulichangia kwa ufupi katika vipengele vitatu. Itabidi ngoja manake muda wa kwenda mapumziko umefika. Najua asante. Ngoja zitapotea. Ama nikupe dakika kama moja. Sasa nasema hivi, asante sana. Watoto usahau mara moja kile wamefundishwa. Nimekubaliana. Sasa hivi tumefunga shule, turudipo Januari. Hawa watoto wamekuwa ni kama mtu alienda akachukua kivutio akafuta kila kitu. Akafuta kabisa ubongo huko empty. Sasa na kazi yao kusoma
kivyao mtoto asome peke yake ni ngumu sana kwa sababu ataka asukumwe. Mimi mwenyewe nakumbuka nilipofanya mtihani wangu wa darasa la saba wakati ule. Ndio. Nakumbuka CPE. Nakumbuka ile index namba yangu mpaka leo hii. Ndio, ndio. Na alama nilizozipata zikunipeleka shule ya upili. Ndio. Lakini mtoto muulize tu hii haya matokeo ya juzi haya. Atakwambia hata sijaenda kuona. Hakumbuki. Sasa nataka kusema hivi, kuna changamoto nyingi sana hapa nje zinasumbua watoto. Hususan wakati shule zimefungwa, wako nyumbani, hawana kazi yoyote ya kufanya. Ukimwambia akae asome, anakuchungulia kama mzazi, punde tu tokapo, ameanza shughuli zake, ni computer games, ni vile vipindi vya televisheni, pale ni simu mikononi, haya mambo ya mitandao. Kwa hiyo labda teknolojia pia imechangia katika imechangia sana sana kutuharibia wadogo hao. Asante sana mtazamaji, ni kipindi cha Dawa la Elimu katika kituo chako kipendacho cha KTN News. Mimi nikiwa na hodha wako Frank Otieno, vile vile msimamizi wa kipindi Evelyn Mungai. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea dondoo baada ya dondoo kuhusiana na masuala haya. Manake ni kipindi kirefu sana cha likizo ya Disemba, na basi tungependa tuwaone wanafunzi wetu na watoto wetu wakirudi shuleni Januari wakiwa vizuri, buheri wa afya na vile vile afya katika ubongo. Kwa hivyo unapokuwa uko nyumbani, basi si kwamba tukisema kwamba hakuna tuition, basi ITV vitabu vyako uviweke mvunguni mwa kitanda, hapana. Tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mjadala zaidi. Usiende mbali.